taarifa ambazo zilitrend ni kwamba wewe ulianza mahusiano na Aslay lakini mwisho wa siku akakudhulumu pesa. Hii imekaaje? Hii kwanza sawa, kwa sababu mashabiki wengi wana kiu ya kufahamu ilikuwaje story kifupi. Yes, pesa aliyochukua ni nyingi. Kwa nini alikuwa na pesa? Tulikuwa tunawekeza kama mke na mume. Oh, wewe unasema mko wapenzi. Naomba nisiongelee sana issue yake. Fupi. Kwa sababu lakini mimi nilimsamehe. Lakini mshakutana. Mara nyingi. We hang out. Mara nyingi. Lakini ile ya kwanza ulivuli Tanzania alikuwa apokea simu zako. Mimi ndio nilikuwa sipokee, ndio akatuma ile voice ambayo ndio ni trend sana. Alikuwa anasema na kupigia simu upokee ama uko na mwanaume mwingine, vitu kama hivyo ya. Aslay anaongea hivyo. Yeah. Ushakula na Aslay? Kula naye sio mara moja. Mara nyingi. Bado unapendana? Nafikiri mimi sina ugomvi naye. Unafikiri mimi na Wema? Tuko karibu. Yeah. Yeye ni mtu wa Singida, mimi mtu wa Mtwara. Mama yangu mtu wa Bunda nyama wakoto. Wewe mtu ambaye alisikia story ya Aslay, akarelate kwa aina tofauti. Neno moja kwa mtu ambaye alikuwa yule ile story. Wanataka kujua kwamba kuna nyakati, kuna majira, vitu vinatokea. Tunasahau yeah. Lakini sina ugomvi. Ningekuwa na ugomvi na Aslay, angeni broke ama ninge broke, lakini bado we keep in touch. Sasa hivi yeah, mitandaoni kuna story ambazo zina trend sana kuhusiana na Didi. Naende kwa Didi. Nasikia akiniambia umeshaenda kwa Didi. Okay. Mimi naishi Beverly Hills. Umeenda ujambe. Mimi naishi California. Didi. Didi ah. Jamani, mimi sijai kwenda kwa Didi, japo ni jirani yangu. Mimi naishi karibu na Catholic Church. Oh. Yeah. So Didi yuko mbali kutoka kwangu ni kama dakika 15. So we are far away 15 minutes. Unaweza kwenda kwa Didi? I don't think so, kwa sababu amekuwa na watu ambao ni marafiki zangu, amekuwa Diamond Platinum, Lukamba, nani Bana Boy. Wameenda kwake, mimi I don't need. No, niko sawa. Yes. Bwana nashukuru sana. Mimi naitwa Junior Talent hizi kutoka TV za kupendwa SNS. Asante sana guys. Mnaweza niruhusu. Alikuwa ni Junior Talent, mmoja wa vijana ambao wanaliwakilisha vizuri taifa la Tanzania kwenye nchi za wenzetu. Alipata nafasi ya kuzungumza na huyu ambaye alishawahi kutrend kipindi cha nyuma kuhusiana na sakata la kutoka kimapenzi na Aslay, na huyu ni mwanaume. So bana, kama utahitaji kuitazama interview, basi ingia kwenye YouTube channel ya Vipaji TV kama unavyoona hapo. Ukiingia Vipaji TV, basi ukishuka kidogo utapata ile full video ambayo Junior Talent amekuwekea hapo. Lakini pia unaweza ukamfollow kwenye mitandao yake ya Instagram, kwa sababu ni kijana ambaye anapambana kweli kweli kutuletea vitu kutoka huko mbele. So bana, hapa mimi tu nimekudadavulia. Kwa hiyo ukitaka full story, basi nenda pale kwa Junior Talent, utakutana na video yote na dakika 16. Usisahau kusubscribe. Bye bye.